Napenda kuchukua nafasi hii kuleta salamu za shukurani kutoka kwa Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ndugu Alfayo Kidata, kwa jukwaa hili la wahariri, kwamba anawashukuru na kuwapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya katika kuelimisha Watanzania na walipa kodi kwa ujumla kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu kodi. Na hii imesaidia katika kuhakikisha kwamba Mamlaka ya Mapato inakusanya kodi kwa uhiari, lakini pia inakusanya kodi kwa urahisi, kwa sababu wananchi mwamko na uelewa wa masuala ya kodi unaongezeka. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hii kuleta salamu zake za shukurani kwenu na za pongezi kwenu kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika kuwaelimisha Watanzania, kuwapa taarifa sahihi Watanzania zinazohusiana na kodi. Na kupitia makusanyo ya kodi na yasiyo ya kikodi, huiwezesha serikali na taasisi zake kutekeleza vyema majukumu yake ya kupeleka maendeleo kwa wananchi. Hakuna nchi yoyote inayoweza kupiga hatua ya kimaendeleo bila kutegemea wananchi wake. Kwa hiyo wananchi ni msingi mkubwa sana wa maendeleo wa nchi yoyote, na hasa katika ukusanyaji wa kodi. Na utekelezaji wa ahadi, miradi ya maendeleo, ahadi za serikali hutegemea sana ukusanyaji sahihi wa mapato yanayotokana na kodi, vyanzo visivyo vya kodi na tozo mbalimbali kama ambavyo nimesema. Na ili serikali iweze kufanya mambo yake, hakuna namna ambayo inaweza kufanya bila ya kutumia kodi. Kwa hiyo makusanyo ya ndani ya kodi yanategemea wananchi wazalendo ili waweze kutekeleza wajibu wao wa kulipa kodi na kuisaidia serikali kupeleka maendeleo. Katika kutekeleza majukumu yake, inatakiwa kusimamia sheria za kikodi kwa kuzingatia ufanisi na umakini, kwa maana ya weledi na uwajibikaji katika kutekeleza majukumu hayo, na kusababisha sasa serikali ipate zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali. Mapato yake yanatokana na makusanyo yanayotoka katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo Mamlaka ya Mapato Tanzania imekasimiwa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba inalitekeleza kwa umakini na kuisaidia serikali kuweza kupata mapato na kisha kupeleka maendeleo kwa wananchi. Katika kusema hayo, katika kipindi cha mabadiliko yametokea mbalimbali, na tume experience ongezeko la ukusanyaji wa mapato katika Mamlaka ya Mapato. Labda kwa kifupi tu nikazungumzia hii miaka mitatu toka Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita ameingia madarakani, trend ya ukusanyaji wa mapato jinsi ambavyo imekuwa ikiongezeka. 2020-2021, mwaka ulioishia 21 Juni, Mamlaka ya Mapato ilikusanya trilioni 18.1. Mwaka uliofuatia 2021-2022, Mamlaka ya Mapato ilifanikiwa kukusanya trilioni 22.2. Na mwaka ulioisha 2022-2023, Mamlaka ya Mapato imekusanya shilingi trilioni 24.1. Hii inaonyesha wakati Mheshimiwa ameingia madarakani, maelekezo yake yalikuwa ni ukusanyaji wa kodi wa kuto kutumia nguvu, lakini kuwekeza zaidi katika kujenga uelewa wa walipa kodi ili walipa kodi waweze kulipa kodi kwa uhiari. Na tumeona jinsi ambavyo imezaa matunda, kama ambavyo unaona trendi jinsi ilivyo, lakini pia uimarishwaji wa mifumo ya ukusanyaji wa mapato umesaidia kuongezeka au kuongeza hii trend tunavyo au hili ongezeko la ukusanyaji wa mapato kama tunavyoliona. Hizo ni takwimu zinazoonyesha kila mwaka
namna gani tumeongeza. Lakini tofauti na miaka mingine, ukiangalia mwezi wa 12 mwaka jana 2023, mamlaka ya mapato ilijiwekea lengo la kukusanya trilioni 2.9, na lakini ilikusanya asilimia 102.99 ambayo ni sawa na shilingi za kitanzania trilioni 3.05, ambayo hii ni record ambayo haijafanyika huko nyuma. Yako mambo mengi yamechagizwa katika kufanya hili, ikiwemo ninyi mlioko hapa mna mchango mkubwa, kwa sababu moja ya kutoa elimu sahihi au na kutoa taarifa sahihi zinazohusiana na kodi. Taarifa zenu zinapotoka zinapohusiana na kodi zimekuwa wakati mwingine ile namna ya kuirekebisha mamlaka imekuwa na imekuwa positive katika kuhakikisha tunaboresha mifumo ya ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo mna mchango mkubwa sana jukwaa hili katika kuifanya mamlaka ya mapato iweze kutekeleza majukumu yake vizuri, na ndio maana kamishna mkuu amenituma kutoa salamu za shukrani kwenu. Sababu zilizofanya kuongezeka mapato kwenye sekta ya utalii hususan ongezeko la uingiaji wa watalii kutoka nje baada ya Royal Tour ambayo ilitengenezwa na kufanywa na Mheshimiwa Rais imeongeza mapato. Kwa hiyo kwenye mapato ya kodi kwenye kampuni zinazo jihusisha na masuala ya utalii zimeongezeka, kwa maana ya kodi ya ongezeko la thamani, lakini yale mapato pia ya jumla kama ile 30% corporate tax zimeongezeka katika sekta ya utalii. Lakini kumekuwa na mwamko mkubwa pia ya ulipaji wa kodi kwa wafanyabiashara. Hii imechagizwa na ongezeko la uelewa, lakini taarifa sahihi, mifumo iliyoboreshwa ya ukusanyaji wa mapato, lakini mbinu za ukusanyaji pia na rafiki zimekuwa rafiki. Moja ya jukumu la mamlaka ya mapato ni kutengeneza mazingira wezeshi kwa mlipa kodi kulipa kodi kwa urahisi. Kwa hiyo hili tumeendelea kuliboresha sana, namna ya upatikanaji mfano wa TIN number, control number. Awali haikuwa rahisi, ilikuwa lazima uende kwenye dirisha ili uweze kutengenezewa TIN number. Lakini sasa hivi kupata tax identification number au namba ya mlipa kodi unaweza kuipata hapo ulipo kupitia mtandao. Kwa hiyo hii imerahisisha mchakato mzima wa ulipaji kodi. Mfumo wa EFD na mfumo wa ETS. ETS ni electronic tax stamp. Tumekuwa na changamoto la bidhaa za vinywaji kuingiza vikiwa sio sahihi, kwa maana ya fake. Mamlaka ya mapato inasaidia kwa zile stamp, inasaidia kudhibiti bidhaa fake. Na hivi karibuni tutakuwa shahidi, tumepata taarifa nyingi ya ongezeko la magonjwa mfano ya figo na kadhalika, ambayo kimsingi wakati mwingine yanasababishwa na utumiaji wa bidhaa ambazo hazina viwango. Sasa mfumo huu wa ETS ambao kwenye simu yako wewe kama ni mtumiaji wa vinywaji unaweza kutusaidia, kwenye simu yako kuna application ya ETS ya hakiki stamp kwenye Android na pamoja kwenye iOS unaweza ukaipata. Ile ukiscan kwenye, kwa mfano kwenye hiyo chupa kuna namba pale, ukiscan inakupa kile kinywaji kama ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kudhibiti uingizwaji wa bidhaa za magendo. Kwa hiyo wale manufacturers wote wamepewa hizi stamp. Kwa hiyo stamp yote ukiona kwenye kinywaji ikiwa ni halali, basi unaamini kabisa kila kinywaji. Tunajenga mfumo sasa hivi na ambao tunaamini mwakani mwezi wa 8 tutaanza kuutumia. Ni mfumo ambao utaondoa kwa kiwango cha
takribani 90% interaction kati ya mlipa kodi na msimamizi wa kodi kwa maana ya TRA.